Sasa hebu niambie, hiki kishaufu, ni kishaufu ama nini hicho? Kipuli. Ni kipuli kweli, kipuli si just kioni. Ni kipini. Sasa ulidungwa, sisikia uchungu kidungu. Mimi sisikia uchungu. Kivipi? Mimi nilipokuwa nimekipata hivi. Ulikipata hapo hapo? Kishimo? Ulikipataje hapo? Eti kishimo zimekipata hapo hapo. Kivipi sasa watu waenda kudungwa? Sasa si mama yangu labda ni mtu bonge wa mdomo. Ala. Mtu nani? Zuhra Rashid. Sasa wewe unakaa wapi? Nakaa Bamburi, maeneo ya Mpanga. Na kwenu ni wapi? Huku Tanzania. Sasa ulikuja huku lini? Huku ni 2016. Ndio dadangu alikuwa anafanya kazi huku. Okay. So nini kilikuleta sasa? Kushinda dadangu. Alafu nilipoanza kushinda dadangu kwa unafanya shughuli gani? Nilipoanza kushinda dadangu, by the way nilikuwa na kutoka Tanzania. Pole pole nikapata na grupu ndogo ya mayuti. Sasa kitu cha kwanza kabisa ulichokiona huku ambacho kilikufurahisha sana ni nini Kenya? Yaani maisha, cha kwanza maisha ya Kenya yako tu same na nyumbani kwa Tanzania, japokuwa kuna vitu ziko tofauti kiasi. Lakini kiukweli nilipenda tu kutokana na watu wenye wanaishi nini na nini, nikaona tu ni sawa. Sasa ulianza kuishi mtaa gani? Mimi nilianza kuishi side za Bamburi koko. Lakini mtaa fulani unaitwa kwa bulo huko na segment ya Pacific. Unaweza kuishi hapo. Alafu ndo unasema ukakutana na group ya vijana. Vijana wangapi hasa mlikuwa? Vijana tulikuwa kama 20 ambao walikuwa na group yao wanajiita Msanii Media. Pole pole tukaanza na hiyo group. Tukashutikiti mtu zetu kidogo tukaika kwa YouTube channel. YouTube ya nani sasa? Ya hiyo group. Inaitwa Msanii Media. Msanii Media. Pole pole, lakini ile group kija ikafa pole pole. Kwa nini? Kutokana na watu, kila mtu akawa na mambo yake, shughuli zake hivyo. Pole pole tu ikafa, lakini hapo hapo nikapatana na group nyingine. Ilikuwa side za Nyali. Ajita Everbest Production. Nikajiunga na wao. Everbest Production. Wale kwanza ile group ya kwanza mlirekodi nini na nini? Short clip. Ya filamu. Short clip, kuna nyingine kwa ajita msungo. Na nyingine zipo nyingi kuna kome. Wewe sasa wewe ulicheza kama nani mmoja? Kama kome. Kama kome, ulicheza kama mama yake mtoto. Na hivi tu unaonekana mdogo. Kila mshongo kwa kijana mkubwa ambao sasa alikuwa ni msumbufu hapo. Sasa mimi nikaa kama mama yake, lakini mtu wangu ananipiga mimi mama yake. Sasa kila mtu unajua maishani, yani watu wengi sana wana story. Wana story za kusisimua, kila mtu ukimuuliza anasema hili ama lile kuhusu maisha yake yani. Kwa ujumla ukisikia visa mbali mbali watu wanasema, wewe story yako ya maisha ambayo ya kusisimua ni gani? Mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia yetu. Basi kuna changamoto nyingi zilikuwa tunapitia nyumbani, hasa ni mama yangu. Unajua cha kwanza nilipofikisha miaka mitatu, nilichukua na babangu nikaenda kuishi na yeye. Alikuwa amewa bibi mwingine huko Mtwara. Mama yangu alikuwa anaishi Moshi. So nikiwa Mtwara kuna kipindi niliugua sana. Mpaka nikaa na yeye sijielewi kabisa. Nikarudisha kwa mama yangu Moshi, mama yangu akanihudumia. Pole pole mpaka nikakuwa sawa. Ndio mpaka ikafika hatua nikiwa Moshi nikapata ujauzito. Hivyo tu yani nilipitia wakati mgumu kwa kweli. Ukapata ujauzito? Na ulikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa na miaka 17. Ilitokea vipi? Yaani mwenzako alikuaje na nini? Sweet sweet baby zilianzaje? Sweet baby nawe. Ile inatokana na changamoto za nyumbani. Kikubwa yani tuongee na upande wa wazazi. Yaani walikulazimisha? Wazazi wamenitoa watoto wao cha kwanza. Alafu kuna wewe kama mzazi unajua mtoto wako anataka nini kwa wakati. Na kuna ile mtoto anakuasirisha usimsikize. Ile kumwambia toka, mtoto anaanza kuhangaika kwa watu. Ile taingia
mahali pakubwa sana mtoto kwa nini kama kuza. Eh. Wewe ni mmoja ilitokea kwako. Ilitokea kwangu. Sasa lakini na mwenzako akaenda wapi? Ah, mwenzangu alikuwa ni mtu tu, ni mtu mume. Eh? Alikuwa mume. Ah. Okay, na alikuconvince vipi? Alitumia mbinu gani? Ni ile kutokana na kufunzwa nyumbani sasa. Akachukua advantage hizo. Anakusaidia na nini? Na mkeo hakugundua? Ah, aligundua, ilitokea issues hapo. Akakupiga. Familia ya huyo mwanaume ni kaza, mama huyo mama yake. Yeah. Mara ananipiga nini kama hizo na nirejea vurugu kwa njia. So nilipitia wakati mgumu kipindi hicho. Na hukutaka kuolewa kama mke wa pili? Ah, kwa hiyo kipindi hicho alikuwa anata mpango. Yeah. Ndio mtoto wa pesa. Amefika Tanzania. Amekuwa mkubwa. Mnawasiliana na mtoto pitch. Ni picha sasa na nini? Ndio uko nazo. Yeah, tunaongea. Kwa video kwa na mama. Lakini ana anasemaje yeye mwenyewe? Anatamani urudi kule. Nani mama? Toto. Amtoi kwa sawa. Ama taji. Acha kuona ulimpeza lini? Ah, acha nimuongelee jana. La kumpeza mwenyewe kabisa kumwona. Ah, kumpeza ni jambo kweli. Kama unakuja huko uje sikurudi. Miaka mingapi sasa? Ah, sasa ni miaka 4 nimekaa. Miaka 4. Okay, na una mpango gani? Ah, mpango ni mpango mingi sana. Eh. Bali na sasa filamu za huko, umepata filamu gani ile ilikuwa ya juu kidogo? Ah, filamu ambayo ilikuwa juu kidogo ambayo imenifanya hata nikaonekana kiasi. Ukajulikana. Na ni Dramas of Life ambayo Dramas of Life. Yeah. Ili cheza wapi? Dramas of Life imeonyeshwa kwa UTV. Sana. Eh. Wewe ulicheza kama nani? Mimi nilicheza kama Clara. Na ukapata madola. Ah, wapi? Awalipi tuyo watu kwa sinema hizi. Kwa UTV, kwa channel ilikuwa ni channel ya kati tunaanza sisi kupeleka kipindi chetu pale. Kwa channel ilikuwa ni channel ndogo. Mwona, so tulipeleka kipindi chetu pale, mpangotu tunapeleka kwa ajili kuonyesha kipaji chetu pale. So tukua kubiaza kwa UTV, jeza kutuwa kisa. Kwa mimi nina kujua. So, baada hapo kupata gani nyingine? Baada hapo, nilitua Likoni huku. Alikuwa nilo na audition nitaja kwa grupu ya Uwezo. Nilipokuja nikakuta na shuti series yao ambayo inaendelea ilikuwa ni chanzo. Ukashoot. Nikashoot, ilikuwa inaonyeshwa Tawala TV. Wewe ulikuwa nani sasa hapo? Ah, mimi nilicheza kama Zamza. Okay. Na story ilikuwa ni nini? Kwenye Zamza alikuwa ni msichana ambaye alikuwa ni askini mjuaji sana. Na anaishi na mama yake na baba yake, lakini alikuwa ni mshindani. Bali na hayo sasa umeolewa, umepata mume? Bado. Hujaanza kutafuta? Sina mpango huko sasa. Kwa nini sasa? Ama hakupendezwa mume wa Kenya? Wananipendeza but unajua, changamoto ni nyingi. Kusema ukweli kwa sasa hivi, changamoto ni nyingi na kwenye maisha sasa hivi, ukipata yule mtu ambaye ameamua kuwa na wewe, ili akuwa, sina mimi bwana. Mimi Zuhra ni Zuhra wangu na mimi nitabaki kuwa na Zuhra. Ni mchache sana, wengi wanatamani. Yaani wako kwa ajili ya matamanio yao. Mtu amekutamani, afanye kile anajisikia, baada ya muda hivyo anaenda. Wengi wako hivyo. Sasa kwa hivyo mbali na mambo ya usanii, kuna jambo gani jingine ndio unategemea sasa kwenye maisha yako huku ukiwa huku sasa? Mbali na usanii, mimi nilifungua biashara. Nilikuwa nauza nguo, lakini kwa sasa hivi nimefunga kiasi. Na unatangaza vipi biashara zako? Biashara zangu natumia tu simu kwa WhatsApp. Mtandao. Una duka lako mtandaoni? Yaani nauza tu kwa nachukua order, yaani na posti nguo mwenye atataka, nachukua order alafu namletea. Sasa hii mambo ya mtandao pia ina faida gani kwa mao hujafikiria kufanya biashara mtandaoni hapo? Kwa biashara mtandaoni bado sijafika. Ama hujajua namna ya kufanya biashara mtandaoni? Yaani sijajua na huwa yaani sijai kwa serious na kuangalia hizo biashara za mtandaoni kusema ule ukule mwanzo. Huwa siamini vitu vya huko mtandaoni mara nyingi. Na fans wako uko na fans wako mnawasiliana nao vipi sasa? Kama waamini mambo ya mtandaoni. Mafans wangu wengi sana wako Nairobi, yaani mara nyingi napatana na watu wa Nairobi wananitafuta. Kwa nini vipi uliupatana nao vipi? Yaani kwa FB wengi. Na Tanzania? A Tanzania wapo kama mabeste baadhi ya ndugu na watu ambao wananitambua. Unajua UTV ilikuwa haijafika, sasa hivi ndio naona navuka. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaanza kukuona kule. Paka Tanzania, kwa sababu niona juzi walikuwa wanaonyesha paka vipindi vya Tanzania UTV.
Sasa kwa hivyo watu wanakupata vipi kwenye mtandao wakitaka, kama uko na channels gani kwenye mtandao, yani handle zako ni zipi? Na YouTube. YouTube ni ile ya jumuiya ya group ambayo inaitwa kuna Never Based Production, kama utapenda. Kuna My Smart na kuna ya Uwezo. Alafu kwa mimi mwenyewe personal Instagram Zuhra Kwini, na Facebook pia Zuhra Kwini. Okay. Sasa mwisho, unawaambia vipi vijana wenzako wa rika lako kuhusiana na maisha kwa ujumla na hali ilivyo? Nitawaambia vijana wenzangu na yani wenye hiti kama ya kwangu, cha kwanza usijive, kwa sababu kwenye hizi sanaa ama kwenye kazi yoyote, cha kwanza kuna changamoto zake, na kila kazi ina changamoto yake. So usiwahi give up kwenye maisha yako. Una make sure wewe una mwenyewe unaweka lengo lako. Unajua ile lengo langu mimi hata iwe hapa lazima nifikie. Na ukishajua malengo yako, hakuna mtu atakurudisha. Cha kwanza ujue ndoto zako, jipangie malengo yako na ujue unataka nini kwa mwili wako. Asante sana kwa muda wako. Sawa. Sasa hebu niambie, hiki kishaufu, ni kishaufu ama nini hicho? Ni kipuli kweli? Kipuli si just kioni. Ni kipini. Sasa ulilungwa, sisikia uchungu kidungu. Mimi sisikia uchungu. Kivipi? Mimi nilipokuwa nimekipata hivi. Ulikipata hapo hapo? Kishimo. Ulikipataje hapo? Eti kishimo zimekipata hapa hapa. Kivipi sasa watu waenda kudungwa? Sasa si mama yangu labda nilitoa bonge kwa mdomo. Ala. Ala.